Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Ni Miario no ya mutongoria wa bururi irakaririe matuna meshirie matongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza aria mokiriire President Uhuru Kenyatta makiuga ndagiriirwo nigukirira munini wake maundu marituha amwe niwe wamutunyire wira wake nakihe andu angi mamuteithagiririe na kwa uguo maundu haria makinyete Ruto ndagakuithio murigo. Deputy President ajakuwa deputy president wako katika tabia pili. Your deputy president has been Raila Amolo Odinga. Sasa kama kuna maneno imeharibika katika serikali hii katika tamu ya pili, mwenye kuchukua lawama hiyo haiwezi kuwa naibu wa rais ambaye tayari ulikuwa umemfukuza kwa serikali. Hawa bunge pale bungeni sio general na general ya yako wewe kama unaongoza kule. But you don't throw them away and expect that things are going to solve themselves out. So I think it's late in the day for people to start complaining now. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi nioririe president atige kunegena wira wa rituha ende afatie gwita dudu yake ya minister macokanererie meshiria na methe kihonia kia moritu maria magumire a Kenya no korotana gutieteithia kunina mathina maya. When was there a last full cabinet meeting? Haya ni maswali ambayo sasa tumebaki na siku less than 100 days to the election. Mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi ni augete mathina maria magumeire bururi na muturire kurituha marehetwo ni mathiri maria bururi uri namo na undu wa bata president yagiriirwo ni gwika ni kuhe a Kenya mwihoko. If you have not solved the problems of Kenya, surely you are not going to solve them in the next less than 100 days. You just take it easy. Know that you have done what you could do. Let the next government of Kenya Kwanza come in. Baba mwema, baba wa mbinguni. Atongoria ya mekwaragia igogona-ini ria mahoya mwena wa Kapsabet County ni ya Nandi kuria maugire mari na mwihoko ati ngwataniro ya Kenya Kwanza ni kayuki uhotani githurano-ini kinene na ngikorwo Muturi ni kwamuruta munini wa Ruto ni makamunyita mbaru. Ina pana umiza sana, unakimbizana, unataka mikura, unaomba na miaka inakataa. Sinafika wakati unasema japo acha tuko na vizazi wengine, tuachieni nafasi. Si wakati umefika tuachie akina Dr. William Ruto nafasi. Hida inio riu, atongoria makanitha matiganite county ni ya Embu ni mafagete muthiururuko wa mahoya county nino kuhoera riothe marahuranira ituru itiganite na oho kuhoera thayo wa bururi. Tumekubaliana tukiwa makanisa yote, ligandezi kanisa lako, wewe umekaribishwa ili tuje katika St. Peter's Cathedral hapa Siakago ili tuweze kuomba pamoja. Kuzungumza mambo ya amani, kuzungumza mambo ya umoja, na pia kukataa mambo ambayo inaleta chuki na vita, na pia kushikilia maombi. Mambo ingine ni Mungu atasaidia. Ni mahoete a Kenya kuiga thayo hede ya kabeni igithurano na nginyagia thutha wa githurano makiuga bururi wa Kenya ni munene gukira mundu kiumbe. Ngiribotera Kameme TV ni jetagwo wagoi wa muirori.